kuhakikisha kwamba tunasaidia mkulima azalishe chakula iwe nyingi, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kuna chakula ya kutosha, tuache kuagiza chakula kutoka sehemu zingine, hasa ile inatoka nje ya Kenya. Na ndio sababu mwaka huu nilisema hatua yetu ya kwanza ni kupunguza mambo ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, ndio wakulima wapate njia ya kupanua kuzalisha chakula katika Kenya. Nyinyi mnajua sisi wote tulikuwa hapa mwaka uliopita tulinunua fertilizer 6,000-7,000. Mwaka huu nilisema ikuje 3,500, nimeweka pesa ya serikali kupunguza. Nimepunguza tena. Sasa mtanunua hapo Januari 2,500. Na nimesema ianze saa hizi. Saa hizi ukienda pale cereals board utapata 2,500. Ni ile ile tu ilikuwa 7,000. Lakini nimepunguza, nimeweka pesa ya serikali. Na nimeweka mpango sawa sawa. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Narok. Kwa sababu Narok nafikiri ni county number 6 Kenya kwa matumizi ya fertilizer ama mbolea. Mumetumia magunia 170,000 awamu hii. Na mimi nimewapangia mwaka ujao tutaongeza magunia ambayo itakuja Narok mpaka 1,300. Nini mujipanga. Na mkihitaji kuzidi hapo, mimi nitapanga. Kwa sababu tunataka ninyi kama wakulima mupate usaidizi wa serikali, ndio tuwasukume muweze kuzalisha chakula zaidi, ndio tupunguze gharama ya maisha Kenya kwa kupunguza gharama ya chakula.